Koro jaodi ofigi chiemo kodo. Owadgi maduong'no nyaka chop kinde ma wuoyi maduong'no biro kendo. Babe, swamke, at least you have something. Kila kitu itakuwa poa. Usijali sawa. Na mimi pia nataka kazi ba. Bana ziulize watu wakati nilikuwa Hong Kong kitu nilikuwa nafanyia watu. Haya, watu kama mimi na kongaza sana. Mimi chezangi na watu. Usiwahi rudi kwangu mimi. Thank you.